Tuleke kwingine kwa ambapo watuhumiwa watatu wakiwemo dereva wa lori na mpakiaji wake pamoja na mwajiri wao wameshtakiwa katika mahakama ya Voi kwa kusafirisha magunia 15 ya bangi yenye thamani ya shilingi milioni 2.1. Na bangi hiyo inaaminika kutoka nchi jirani ya Uganda ilikuwa inasafirishwa kuelekea Mombasa. Pito Thiambo, Joseph Willi na Mohamed Kasim waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja na kesi hiyo itatajwa tena tarehe 10 mwezi Aprili mwaka huu. Don't put someone innocent in there for nothing. Wanalazimisha mtu kuchajiki kwa hakuna.